Mambo vipi baby drama? Nzima. Nzima. Na kuona una vibe kama unapokuaga unacheza, lakini kama sauti hivi imepoa. Aliyewa. Bado umependeza sana. Asante. Karibu. Oh, thank you. Naona tumevaa vitu vinaendana kabisa. Kabisa. Karibu sana ndani ya Fashionista. Tunafurahi sana kuwa na wewe hapa, umependeza wewe. Naona chini hapa kuna American boot kali, lakini jumpsuit kakali pia, the hair na nimependa hii mtandio. Nani kakufunga hii? Nilifunga mwenyewe. Kwa hiyo nataka kutuambia hii style yote uliovaa leo hapa ni wewe mwenyewe. Mimi mwenyewe. Mimi mwenyewe. Kuna mtu labda kusema vaa hivi, mimi mwenyewe. Bwana, tumetoka kuona video yako hapa na ni kali kweli kweli. Hebu tuambie imekuaje ukaingia kwenye hii tasnia ya kucheza kabla ya vyote hivyo ambavyo tunaenda kuongelea hapa ndani ya Fashionista. Nikisema imekuaje, mimi napenda. Kitu ambacho ningesema kwamba labda nimejifunza au nilimuona mtu nikapenda hapana. Ndio jinsi unavyokuwa, na mtu anapokuwa anakaa napenda kucheza mpira, unamkuta na mpira hivyo, sio kwamba naelekezwa hapana, nilikuwa hivyo hivyo. Kwa hiyo ilikuwa napenda muziki, nikisikia muziki yani inavurugwa. Kwa hiyo ikafikia wakati nikaamua niendeleze kipaji changu. Niendeleze kipaji. Kwa baadaye sana. Hata mimi ninapopenda muziki hivi naweza nikaingia kwenye tasnia ya kucheza na nikawa mkali kabisa. Sasa inategemeana kwa ukuaji, mazingira, na kufanya usiendelee kufanya vitu vingine. Uendeleze kipaji chako. Au yaani hapo ni kuchagua. Kuacha kimoja kufanya kimoja. Okay. Kwa mimi nilichagua kuendeleza kipaji changu. Na kwa sababu nakipenda of course. Na enjoy. Okay. Okay, sasa baada ya kukufahamu kwa undani kidogo, hebu tuambie hapa hii budget ya huu muonekano. Tunataka tuwapeleke watazamaji wetu kwenye Act Your Budget. Hii bwana, hii segment watu wanaipenda sana na wana recommend mara nyingi sana. Kwa sababu wanatamani kupata muonekano kama ambao wewe labda uko nao siku ya leo. Tupe kuanzia kilemba, miwani, naona accessories zimetaradadi, lakini hiyo buti mimi lazima wanaambia umetoa hata wapi. So gharama sana. Okay. Gharama inakujaga ukitaka kuvinunua kwa siku moja. Ila ukiwa unanunua kitu kimoja unaweka ndani ukipenda kitu. Sasa hivi mtu yani muda wote ukiwa uko online unaagiza vitu. Kwa hiyo mimi natumiaga muda wangu nikipenda kitu mtandaoni nakiagiza. Hata kama sikitumii kwa hiyo siku lakini kinakaa. Kwa nikiwa kama hivi natoka inakuwa mimi ni kitu chepesi sana, ni kwamba kusema nitavaichi. Okay. Ni tip hiyo tumepata bana. Yaani sio unataka naenda kwenye interview ndio nianze sasa yani nataka yani hapa unajua unavurugwa lakini kwa mimi hapa sijui kwa watu wengine, kwa mimi hapa waga nina vitu vyangu ambavyo tayari nishavitanguliza kuvinunua. Kwao ni mimi nikijua kabisa naenda sehemu fulani naangalia nitafanya nini au nitavaa nini, nitatokaje yani nipendeze. Okay, basi tupe budget hapo kwa kianza kilemba, labda kama unataka kuanzia chini ni wewe tu, tupe muonekano huo. Sio gharama sana. Sio gharama sana. Kwa ujumla labda kama kiasi gani? Naona kama unataka kutisha watu, tutajie tu hizo gharama. Stay comment zile za kufukeana. Ila kwa leo tu wajue tu nimependeza, nadhani pia wenyewe wanaona nimependeza na wanaona vitu ambavyo nimevaa ni vya gharama kuanzia buti, nguo, cheni zangu wakiniangalia, niko simple lakini nimeshine. Sasa wenyewe unajua hapo. Okay, bwana baby drama amesema yeye mjue tu amependeza lakini hapo mpunga umerefuka. Mimi kama akitano hivi au nimekuonea sana. Nimekuonea. Hapo tuseme kwenye 500. Hapa buti tuseme 250. Okay. Sasa hapo sije ndio nataka sasa nianze sasa kuzungumzia. Okay, bwana umependeza sana. Mimi kwa katika vitu vyote ninavyovipenda ni viatu. Kwa hivyo kuja hapa nikaona kiatu nikasema lazima tuambie watazamaji wetu hii tunaipataje. Bwana umependeza balabala. Asante, okay, asante. Turudi sasa kwenye umesema ulivyoingia kwenye uchezaji, saizi ni dancer mzuri kabisa, very professional, na unafanya kwa ukubwa sana na watu wengi sana. Lakini unajua kuna hichi kipindi kimeingia kwamba kuna watoto 2000, lakini mimi sitaki kuweka kwa namna hiyo kwa sababu hiyo style ambayo naongelea sio ya watoto 2000 peke yake. Kuna hii generation inaitwa Gen Z na inaanzia kuanzia kwenye kama 97 hivi 96 mpaka 2002 2003 hapa. Hii generation ndo ambayo sasa hivi inaonekana sana. Inabamba vibaya mno, na ndo generation ambayo kwenye kila kitu, kwenye uimbaji, kwenye uchezaji, kwenye kila kitu ina stand out. Na hata style yake ya uvaji ndo naiona kwako. Sasa sitaki kujua sana kama upo ndani ya Gen Z au haupo, lakini mimi nimependa ambavyo unavaa. Ni style ambayo kweli na wewe ulizingatia hiyo kitu kwamba saizi huu ndo moto tuliokuwa nao. Kwa hiyo nikae hapa. Kwa mimi binafsi, mimi napenda kuvaa. Okay. Hiyo sio kwa wanaonifuatilia tokea napenda kuvaa. Yeah. Sio kwa sababu ya hawa wapya, hapana. Inawezekana wakawa na vitu vyao, ila bado sijaona vitu ambavyo nikawafuata wao. Okay. Kwa sababu nahisi wao wanatakiwa nifuate mimi. Wanatakiwa nifuate mimi kwa sababu ukiangalia wao wamekuja wametukuta. Japokuwa wenyewe kuna vitu ambavyo sasa vinazidi, ila mimi kuna watu nawaangalia. Watanisome. Kuna watu nawaangalia ila sio hapa. Okay. Nje. Kudance. Kuvaa. Umeona? Kwa hapa inawezekana kwa labo kwa mamodo, kwa watu wengine, lakini kwa madansa mimi ni namba moja. Okay. Yeah. Namba moja kwenye uvaaji. Kwenye uvaaji, kucheza. Okay. Nina dance kitofauti na watu wengine. Watu wengi sana wananipenda, wananifuatilia kutokana na mimi ninapodance. Okay. Ninapovaa. Kwa hiyo sioni sababu ya sijaona kwa hao wapya wakisema kwamba mimi labda naweza nikachukua kitu fulani. Ila tu mimi napenda wanajituma. Okay. Nisikana wako wanajituma zaidi, yani wenyewe wako wengi sana kujituma. Sisi tulikuwa chache ambao tulikuwa tunajituma. Ila wao naona wanapambana sana. Okay. Ilo nawapoongea. Hao sasa ni wale Gen Z wa kwenye sekta yenu kabisa ya uchezaji. Nikiongelea hii mionekano ambayo tumeongelea hapa ni ile ambayo visketi vifupi, unamwona kama uonekano wake wa leo hapa, lakini mingi zaidi ambayo anapenda kuvaa. Na mimi ambayo napenda ni ile ambayo ndio hiyo nimeongelea hapa, visketi vifupi, lakini unapenda cheni sana, unapenda tops ambazo zimekata hivi. Kubwa hasa ni nini? Kuonesha mwili ili wakati unacheza upate kuonekana zaidi, au kuna namna yote ambayo unavaa tu lakini haihusiani na kucheza? Ndo ukisema napenda kuvaa nguo ambazo zinanionyesha mwili au zinakata. Hiyo inaweza ikawa sababu ya kusema ile kutafuta muonekano. Ukidance unaweza kuwa una dance vizuri, lakini hujui namna kujipangilia. Unaweza kuna watu ukawapoteza. Umeona? Ukawa kuna laza ambayo huna. Mtu akaona ile clip yako tu imepita, bwana anaipitisha. Ila wape watu sababu ya kuiangalia clip yako hata kama unacheza vibaya, yani wafanye, yani waiangalie ile clip yako. Okay. Mimi napenda kuonyesha mwili wangu, sio wote, ila baadhi ya viungo vyangu kwa sababu najiamini. Kwanza unaongoza nzuri, tuanze hapo. Najiamini, napenda kupendeza, napenda hata kama clip yangu ni ndogo, yani hata kama nikiposti dakika kadhaa imeisha, lakini nimpe mtu sababu ya kuirudisha kuiangalia. Okay. Kwa kumbe kwenye kucheza, kwenye kutengeneza content pia ukizingatia mavazi, mwili na kila kitu inakupa ile viewership nzuri kabisa. Okay. Unamfanya mtu ai-download hata yeye kwenye simu yake, ataiangalia hata baadaye. Unadhani fashion ina nafasi kwenye upande mzima wa dancing? Ndiyo, inasaidia sana. Inasaidia sana. Tena inaleta muonekano mzuri kwenye performance, kwenye video hizi tunazoshuti. Kwa mfano juzi show ya Diamond, ukiangalia tulibadilisha nguo kama mara mbili. Tunavotoka tunavorudi yani unaenjoy. Yeah. Unazidi kupenda yani hata kama yani umechoka, yani nguvu unazidi kupata nguvu kutokana na kwamba nataka tena wakirudi nione watafanya nini. Mm. Unamwangalia msanii unapata na nguvu ya kuangalia pia madansa. Hiyo ndio kikubwa zaidi. Okay. Kwa hiyo yeah, kwa audience pia wanakuwa wanapata ile mvuto, muonekano mwingine. Kwa hivyo kwa sababu zamani ilikuwa kwenye video tunaambiwa labda madansa au mamodo waje na nguo zao. Kuna mtu ambaye anaweza kaja na katika watu watano au 10, anaweza kaja wakaja wawili. Nguo zao ziko nzuri, yani nzuri, lakini hao wengine nguo za kawaida. Kwa video inakuwa angalia video za zamani. Watu wasemi kwa ubaya. Angalia video za zamani mamodo walikuwa wanavaaje na sasa hivi wanavaaje. Ni vitu tofauti kwa sababu ma-design wanavalisha vizuri kwa sasa hivi. Ila zamani sijui walikuwa wanavalisha na kina nani. Mchukulie mfano ndo kama hivyo walikuwa wanaambiwa waje na nguo zao. Okay, kwa sasa hivi ambavyo wanawapa nafasi na nyie kuwatengenezea nguo na nini inaleta mvuto zaidi. Lakini hata unapocheza pale, yani unaenjoy, umevaa nguo nzuri, umevishwa ni mpya. Unajua kuna kauvivu kana kutoka, yani unazidi, unajua kwa sababu nikimaliza hapa nyimbo 2 3 nikishuka, nikirudi juu nina nguo nyingine. Yani inakuwa inaleta vibe ile hatari kabisa.